yake, jifundishe kupika chipsi mayai. Okay. Kitunguru saum. And then put a onion. Onion, kitunguru saum finish. Ishawiva kitunguru saum, onion ishawiva. Ipo na chips. Ipo chipsi. Chamaliza kupika kuweka chips, kuweka hot dog. Kasereri. Tomato fresh. Isha mariza weka tomato na weka mayai. Weka mayai, weka na giligilani.
nikishamaliza tayari imeshaiva, alafu naweka zaituni. Naweka zaituni. Jinatamungo. Supu jinatamungo. Food from Filipino. Kalito da. What are you doing with my kids? Makas. Become Makan pak.